uongozi ambao ni wa kimababu wameharibu nchi yetu. Kesi za mabwenyenye zinaondolewa ovyo kwa koti, wezi wanawachiliwa, wanyakuzi ya mali ya umma wanawachiliwa, wanyonge wamewachwa jela. Hatutaki uongozi ambao ni wa mapendeleo, ambao kuna upaguzi. Tunataka haki kwa kila Mkenya. Nairobi mulichagua baba au hamukumchagua? Kura yana. Ukweli wa mambo ni ya kwamba kura ya Nairobi na kura yaliyo wengi Kenya ilikuwa ni ya baba Raila Amolo Odinga. Na yule angetakiwa kuendesha Kenya kihalali, sio mwingine, ni Raila Amolo Odinga. Kwanza ni washukuru sana, sababu mmekuja bila uoga. Mmekuja bila uoga. Kila wakati tukisema tuko na mkutano, wanatubabaisha, wanasema watapambana na sisi. Mimi nataka kumwambia William Ruto na vibaraka wake, Kenya ni yetu na si yako. Wenye nguvu ni wananchi wa Kenya. Hata katiba inasema kila mtu amepewa nguvu za ofisi na mwananchi wa kawaida. Wasipotisa wananchi, tutawafurusha kwa hizo ofisi zao. Hatuwezi kaa kimya nchi yetu ikiharibiwa na wale wamenyakua mamlaka, wawe wanatoa matusi kwa wananchi na viongozi kila siku. These people are behaving like high school bullies. Waambiwe, we are not in form one to be bullied. Sisi ni wananchi kamili.